Wakuria mnasikia? Baba Kilonzo Manifesto alinialika. Nilikuwa pale Nyayo Stadium. Akasema wa Kenya, kazi yako ni kuzaa. Kazi yako ni kuzaa. Wewe zaa. Free primary, free secondary, free university, free college. Enda rudi kwa kitanda. Wakuria ni wachache. Tuzae mapacha, tuzae watoto. Maana kuna free primary. Baba alisema, hakusema. Elimu ni abu? Elimu ni abure. Amesema kuna baba care. Kuna nini? Kuna baba care. Watu watatibiwa. Tulikuwa tunauza ploti na ng'ombe kwa matibabu. Sasa baba ameleta matibabu ya watoto, matibabu ya kina mama, matibabu ya wazee. Na kwa hivyo hatutauza maploti. Tunasema turudi kwa kitanda. Wakuria sisi ni wachache. Watu 300,000 tu. Musanda watu warudi kwa kitanda. Watu wazae, kwa sababu matibabu ni bure. Baba pia amesema ile familia maskini shilingi 6,000 kila mwaka, kila mwezi. Jamani, turudi kwa kitanda. Turudi kwa vitanda. Hata mimi leo hii ninaenda kuoa bibi ingine, alafu nirudi kwa kitanda. Tuweze kupata maendeleo.